Ai, Laura gulu baraba sitili barabanda. Rusa paka lava ye. Mtoto Mungu anasema fikiri juu ya hili. Uumbaji wote uko katika kongwa la utumwa, katika kifungo kwa sababu ya uharibifu. Kila kitu duniani kimetiishwa chini ya uozo na uharibifu. Ai. Umesoma hilo? Katika Warumi sura 8. Mfano mstari wa 22 inasema, kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Hii ndio kweli ya neno la Mungu. Viumbe vyote vina utungu, vipo chini ya utumwa, chini ya kongwa, vinaugua pamoja. Sema lakini uumbaji huo unangoja nini? Mstari uliotangulia, mstari wa 19 unatuambia, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinatarajia, yani vipo na shauku, vipo na hamasa, vipo na matamanio ya kuona vimekombolewa, vimeondolewa katika ile kongwa. Vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hawa wana wa Mungu ni nani kama sio wewe na mimi ambao tumezaliwa mara ya pili? Ambao tumepokea uwezo wa kufanya kuwa wana wa Mungu. Ambao maandiko yanasema sasa sisi tu wana wa Mungu. Kwa katika ulimwengu wako, kila kitu katika ulimwengu wako kinatarajia, yani kinasubiria wewe ufunuliwe, wewe udhihirike, wewe uonekane, wewe ujidhihirishe pale. Mtoto Mungu anasema wewe ndiwe wa kuweka huru uumbaji kutoka katika kifungo cha uharibifu. Nguo zako, magari yako, nyumba yako, kila kitu kilichounganishwa na wewe kinapaswa kuakisi na kuwa na uzima wa Mungu, kwa sababu kama tulivyosoma katika andiko letu la ufunguzi, wewe ni chombo cha haki. Haya, mtoto Mungu anasema hii inamaanisha popote unapokwenda mambo yanakuwa bora. Yeyote anayekutana na wewe anafanywa kuwa bora, kwa sababu haki ya Mungu inafanya kazi kupitia wewe. Sio, unasikia maneno? Mtoto Mungu anasema hivi, yani nguo zako, magari, nyumba, popote katika ulimwengu wako, mazao yako, biashara yako, kazi, familia, vyote vinasubiria kufunuliwa kwako wewe. Vinasubiria udhihirisho wako. Vinatakuwa viingie katika uhuru wako. Kuna kitu kinaitwa uhuru wa wana wa Mungu, uhuru wa wana wa haki. Yani vikija kwako mtumishi, havitaki kuharibika, havitaki kuchoka, havitaki kufubaa.